Sasa ibadilisha kuja kwenye nani injini ya kawaida. Eh bwana, hii dunia hii. Wewe. Haleluya, yanembea nguvu hii watu wawili tu. Haki ya Mungu. Nini sisi tutafika? Gari hiyo hiyo, boti hiyo hiyo. Hata Zanzibar isinaenda. Gari boti. Anga mwimalumu. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, click the bell beside it to get notified when I upload a new video.